Hakuna watu wanakamilika. Sio kama tumefunga Singida goli nne tumefunga. Nafikiri kweli kimataifa sio kusema eti tunaenda kuleta mchezo. Bado nakutana na timu kwenye ziko serious. Hatukucheza vizuri sana wala tukucheza vibaya sana. Lakini cha lazima tukifanye matokeo. Unajua kwanza mpira game hazifanani. Kucheza leo hivi, kucheza timu kesho haifanani. Alafu walijua kama nguvu ya Simba ni katikati, lazima tutembeze mpira. Wakati kila mtu kamata fulani, inakuwa ni vigumu kucheza. Lakini kwa sababu ile wachezaji wako na uzoefu, na kama unacheza timu kama Simba, lazima ukicheza na timu kama vile hizi, lazima uonyeshe kama uko Simba. Unasikia? Kama mtu ameshakubali kama yeye anacheza na timu kubwa, lazima na wewe mchezaji kama wa Simba uonyeshe kama na mimi kama mchezaji mkubwa. Hata kama anakufuata mko umoja kwa umoja, lazima muoneshe. Unasikia? Hiyo ndio tulitumia kidogo kidogo mpaka iko sawa. Unajua mmeo bado hajaoa? Hajaoa. Yes. Na mchumba anao? Hajaoa mchumba anao? Wengi siku taota niuliza nitakujibu. Mr. Amor, ni mwalimu mkubwa, mimi ni mwalimu mdogo. Anaweza kaja akachukua kizuri au akachukua kafacha kwake. Hii tu iko kawaida. Nimekwambia hivi, wakati mwalimu anakuja aliona mechi tumecheza, anaona wapi tuko na upungufu, anaona wapi yeye nguvu yake anakuja nayo analeta mtimu. Mi sijui hiyo inakuwa ni matatizo, umeshasikia? Hii ni kawaida. Ni lazima sasa wachezaji wazoee, watazoea. Tunaenda michuano mikubwa ya kimataifa, usifikiri tutaendelea kucheza kwa defender watatu, haiwezekani. Unasikia? Sasa ingine yeye aliwaza hivyo, lakini siwezi kumjibia nani yake. Lakini nafikiria kama kila mwalimu anakuwa na yale mambo yeye anapenda, umeshasikia? Mi sijui kama hiyo ni matatizo. Lakini ungependa watu yeye napenda mimi nabakiana naye, siwezi kukwambia wewe. Yaani wapi ni mjibu kwanza? Yaani nimepewa kuyaona. Si uko hapa siku mimi ningependa, wewe ungependa kutumia mfumo. Ndio sasa nimeshapenda na wakati wangu umekwisha, mpaka mwingine mwalimu lazima nimfuate ni support. Nimekwambia wakati wewe unakuja, mimi nikiona fulani naona huyu ni bora zaidi kwa huyu. Mimi nizani kaja nikaona fulani ni bora kwa huyu. Mwalimu wakati anakuja anaangalia mazoezi. Mshasiki. Nafikiri kama ulikuwa kwa mazoezi kila siku alikuwa anawapa kila anatupa kama dakika 20 aone wachezaji. Naweza nikapenda fulani, wengine wanapenda fulani. Lazima ndio maona palikuwa mabadiliko, alisema mimi naona nataka kama fulani juu, mimi nimeona kama huyu anaanza kafaa. Lakini pole pole atakuja na wachezaji wao, wachezaji atakuja. Kumbe hawa ni hivi, hawa ni hivi. Hii ni mambo ya kawaida. Wacha kuna leo pia kaipanga yeye. Hakuipanga, yani tumeipanga kikosa yeah. Kuna jua maamuzi ya mwisho ni ya kucha mkuu. Hii ni mambo ya kawaida. Mechi tatu kwa 10. Labda performance ya Sofia kwa Shibani na Zanzibar sasa hivi. Mimi nafikiri nguvu yetu haiko tu juu kama umesahau kwamba tumefunga goli 10 kiasi tujafunga goli 1. Maana ni ule umoja wa timu ndio unafanya sisi tufunge goli nyingi. Juu kama defense ni mbovu, tutakuwa tunafunga 5 na kufunga 7. Unasikia? Maana inaanzia nyuma inakwenda mbele. Tumeikaa sawa, lakini haijawa sawa kama vile mtu anataka. Tunaenda kwa michuano yenye iko bora zaidi mtu akicheza, lakini hautasema ni nategemea nimefunga majimaja. Lazima uende umejipanga zaidi kushinda hivi. Kushinda usimamisi wa yana. Asante sana. Ni sana unajua hii mechi ya pili kucheza vibaya kwa tumeandaa ligi. Mechi ya kwanza ilikuwa na Njombe Mjini, tumecheza nyumbani. Na hiyo mechi ya pili kucheza vibaya kabisa, vibaya kwa kitu kama hicho. Na ni mechi ya Njombe tumefunga moja bila nyumbani, tulicheza ovyo kabisa, na tumeona moja kufunga goli nne, tulicheza ovyo kabisa. Kwa sababu kitu cha kuzungumza kwamba game ilikuwa iko wazi na tumefunga goli nne, tunakubali matokeo. Kikubwa anachoweza kusema kwamba tulifeli kwenye tactical discipline. Wachezaji walikuwa wamefeli, hata sijui kwa sababu gani, maana nashindwa kuieleza sababu. Narudi kama nilivyosema mwanzo, hatujawahi kucheza mechi vibaya kama hii. Sababu tulizungumza kwanza kwamba lazima Simba tuwa makila yuma, sababu Simba ukiwapa fursa kwanza kucheza chini kwenye possession, lazima watakuzuru sababu wana midfield wazuri. Lakini tulishindwa pia tayari kumakila yuma ni muda wote kwa tunapa time wanacheza mpira. Na maana sisi tulikuwa pia tulikuwa tuko wazuri, lakini Simba walikuwa wazuri kwenye tactical discipline. Sababu sio kwamba mpira kwetu Simba walikuwa wanasiba nafasi zote sisi kuweza kuwa nayo. Mashindano ya kimataifa ni swala jingine. Ndio ligi yetu ya ujanja, timu zenyewe ni fitness ya ovyo ovyo tu, watu wanakuja kuja kwa mashindano. Tofauti na international match mzee, watu kuna kujitalisha kweli. Simba atakuwa kujitalisha yule kuna kwa mashindano. Wasichukulie hii hiyo lindo mwafunga maji maji, sio hiyo mwafunga Singida kwa na kwa kula tena kufanya. Lazima wajipange kweli kuna. Sababu kuna timu zimejitalisha kweli na watu ni kazi yao wako serious. Tofauti na timu zetu wasaji wetu hapo kwetu. Kwa kosi ya Simba jisukokiona. Nikiona kizuri kikubwa kwamba wenyewe wawe serious. Commitment iwepo katika kuanzia kwenye training mpaka katika game, basi wanaweza kufanikiwa, lakini wasichukulie hizi mechi wanazocheza sasa kupata matokeo ndio kule wataenda kufanya hivyo. Lazima waongeze bidii. Timu yangu ilikuwa imecheza 4-4-2 na nimeangalia ni tena striker wawili, lakini watu wanne walikuwa kwenye midfield. Lakini ndio nakwambia kwamba walifeli kwenye tactical discipline na kufanya vile ambavyo sisi tulitaka tufanye.
ndio maana tumefika tu tumenusia. Kwa ligi yetu Tanzania tunaweza tukakava kabisa. Kesi ingekuwa kwa ligi za nchi zingine ingekuwa tukifika. Lakini ligi ya Tanzania hiyo ujanja ujanja. Tunaweza tukakava kwa laini matatizo. Ujanja ujanja unamaanisha? Kani wachezaji wa Tanzania 90% kwa level fitness yao hajafika hata kwenye 50. Wakati mchezaji atakiwa ile level fitness 100%. Lakini wachezaji wa kipindi cha ujanja tukiwachana hata ukiangalia. Hata mwa Simba kuna wachezaji wa kipindi cha ujanja. Hii kama anakuwa fit kabisa. Mechi kama hapa za kutufunga goli 12. Unapokuwa tayari ushaona kabisa matokeo haya yaliokuwepo. Yaani ushafunga goli 4 au ushafunga goli 3 katika mchezo. Tunachohitaji wewe sasa awe kuona kwamba jinsi gani utaweza kupata magoli. Kwa hiyo uweze kuongeza watu akinda ni kiongeza watu kulinda maana ushalizika kwa mchezo unapoteza. Sasa mimi kwa sijalizika kama ile mechi nimeipoteza sababu nilikuwa nikiangalia zile performance za mlinda naona kabisa sisi makosa na watu galimu lakini si kwamba wachezaji wangu wana uwezo wa kucheza. Hayo yanategemea ni plani yao lakini plani yangu mimi ndio nilikuwa nifika pale. Sasa plani unaweza kuwa na plani ukafeli au ukafanikiwa. Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.